Woo! Yeah, what up my people? Karibu kwenye Arachugans Media. Na karibu kwenye hiyo leo tunaiita The Slide Show. Hindo show yetu ya kwanza katika hii session ya The Slide Show. Na katika siku ya leo tutakuwa tunamwangalia mrembo kutoka Arusha, Aisiri, official 16 April. Na hindo piskali ya Arusha ya 2020 ya Sejo Mba. Yeah. Karibu na hapa uko nami naitwa Arachugans Stimulator. I go by Arachugans Stimulator. Yes, sasa ndio kama unavyoona kama slide show pictures zinavyopita hapo. Na she's really an excellent lady. She's beautiful and she got like everything. You know, she got the world, you know, in her pocket or maybe on her back. You name it, you know what to say. Yeah, ila ndo kama unaviona ni kale yenyewe chalia ara Mr. Beneficial. Ike chalia ara, kai appreciate yenyewe kiukweli, kai kubali yaani. Yes, unaelewa tena. Yeah, kwa ondo hiyo, endelea kucheki hapo, uniambie what you feel about this. Thank you for your time and endelea kuwa in touch na sisi Arachugans Media. Usisahau kusubscribe na kushare, okay? Yeah, karibu.